Ukitaka kuwa bibi mzungu, kwani wewe utakuwa mzungu? Sasa ukitaka kuwa bibi mzungu, kwani wewe utakuwa mzungu? Sawa, na ukitaka kuwa bibi mbaya, sasa hata yeye yuko mbaya. Ah, yeye ni vitu hata tudanganya, si ndio? Mimi aliwalingiliona utudanganya. Ukitaka kuwa bibi mzungu, hadi ukuwe mzungu, utakuwaje mzungu? Ah, tuwe. Hadi uje marangi. Sasa mimi ni kweli nitoke irangi yangu, lakini si huku hivi utakuwa mweusi hapa, hapa ukuwe wewe. Utakuwa chita. Chita. Utakuwa chita bwana. Utakuwa chita. Yeye ni kweli.